Yes, bwana, hili ni nyumba la kiburudani, jumba la kimichezo, Isa Sport TV, East Africa for Entertainment. Bwana, hapa tutakuwa tunaku update kuhusiana na mechi inayoendelea muda muafaka kabisa. Pindi ambapo mechi hiyo ikiendelea kukiwa kunatokea tukio lolote kuhusiana kwenye mechi husika, endapo kuna goli limefungwa, basi na sisi pia tunachokifanya tunaku sogezea hizo stories zote karibu nawe. Cha kufanya ni kujiunga na sisi, kama bado hakikisha unafanya hivyo kwa kugusa hayo maandishi mekundu yanayosemeka kama subscribe yaliyo chini ya hii video, bila kusahau ku turn on notification kwa kugusa hiyo alama ya kengele itakayojitokeza, ili ujihakikishie kwamba na wewe pia unakuwa ni miongoni mwa wale wajenzi.